Uko kwa nini kwa ngapi? Bwana. Aweke bunduku kwa sawa. Wanze mimi niko fiti. Mtoka za wapi? Wanze nimepokoa hapa nje na mafala fulani bana. Kumendaje? Utapita hivi bana. Umenipaka paka mabari. Sasa nikuulize. Kuna shere amekuja hapa hivi, amekaa na katoi kadogo. Umesikia juu yake? Bana sikuwa ndo mshauri bana. Mwanzi huo mshauri ni dumpeanga ball mwanzi. Sasa sikuwa na shuka kama ni yangu, though watu wanasema tunafanana. Unajua msichana Matuta alikuwa hapa? Na ana mtoto pia mdogo amesukua Matuta. Kwa nini ulimlandea wapi bro? Mwanzi pia huyo bana. Huyo mwanzi huyo hata kwanza. Mimi alikuja na tu mwanzi. Sasa mimi nilikuwa nje. Nikaamua ni slide tu nayo. Sasa niko na ndani ndakuuliza kitu kevunugu. Wewe mse umechopa bana. Sasa hizi nadhani umetoka huo hii na bado meza zako zimeshika. Kuna endaje bana? Huo hii na masomo mengine wapi bro? Manze kusoma ni kusoma ni kusoma. Lakini sasa ndio manze tu hiyo mambo hivi bana. Sasa kama nani ni kusoma ni mapepa niko nazo bro. Ndio sasa inabidi manze life bana, lazima nikulie tu kwa kote, nimetafuta kazi. Na sasa hizi moshi nyingi unatumia zimetoka wapi bro? Hizi moshi bana, zimetoka huko Jamaica, kwenye Jamaica. Zinakuchapisha bana, unachiki shori wenyewe amekuja hapa hivi, amekuja kilia na kona leso na kona Matuta. Sasa mwenyewe anakutafuta alikuwa analia, wewe ndio umeingia hivi. Sasa utamhandolaje? Manze, na mama manze, atuko na Matuta. Ndio alikuwa na Matuta. Wewe demu ni mwambia msee. Mbe msee mi, mimi siwezi msee. Mimi mtu nataka tu kuchuna kula leo na naenda bana. Sasa Kevo, hii story lazima tachunguzwa, na get. Lazima tuchunguze. Lakini mkinichunguza itakuwa noma msee. Hii maisha yangu sipende kuchunguzwa msee. Noma. Kwanza hii nasikia niko hapa msee. Kwanza tu nilikuwa naongea na nani msee? Ama God, oh no.